Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto. Sisi tumekubali. Hata kabla hatujapeleka mzee huko, tupeleke yeye State House. Au sio namna hiyo? Wangapi wanasema ni namna hiyo? Mimi sina maneno mengi, ndio tumekubali. Kitu nitakuuliza Mheshimiwa Rais. Hii pesa umesema ya biashara. Kwa sababu biashara inafanywa na Wakenya, sio wanyama. Igawiwe Kenya kulingana na wingi wa watu. Harambe! Mnakubali pesa igawiwe kulingana na wingi wa watu? Nionyesheni kwa ishara ya mkono. Kwa hivyo tutapeleka Mheshimiwa William Ruto huko bunge, ni sawa? Ndani ya State House, ni sawa? Waende na Gachagua, ni sawa? Tuonyeshe ya Gachagua. Hata mimi niko hapo. Nade mwere aterere. One getunywa mwana. Neikagelio mogo. Ando ya matorore bega. Negwa toha ta koikara ka toho nie. Na theri de ho ya gohoro. Ne horo ama. Na matiga kora ni ohuru ati athie gutire mundu wa gutwarereria. Nie ne de mwaragereria. Ne mwetekera. Wangapu anasema nie ne de mwaragereria. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wamesema kwa sababu Uhuru ameenda nyumbani, mimi nitazungumza kwa nafasi yao. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.